Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcome. Na Hamisa Mobetto ambaye tunafahamu anatokea maeneo ya Tanzania, na pia tunafahamu kwamba ni baby mama wake msanii mkubwa hapa Afrika Mashariki na pia Afrika, ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Tuliweza kuona uhusiano wake akiwa na Recross kutokea maeneo ya Marekani. Ulianzia pale akiwa anatumiwa message pale kwenye mtandao wa Instagram. Unaona Recross ana comment kwenye picha zake na pia mda mwingine. Sasa jana tuliweza kuona kwamba Recross alitokea maeneo ya Marekani akaenda moja kwa moja mpaka pale Dubai, ambapo tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto yupo pale Dubai, na tuliweza kuona hawa wili waliweza ku have some time wakiwa pamoja, Hamisa Mobetto akiwa nayo Recross kutokea maeneo ya Marekani. Ni wazi kwamba uhusiano wake Recross akiwa naye Hamisa Mobetto umeweza kushika kasi, kwa sababu tumeweza kuona kuna kipindi ambacho Recross aliweza kumwambia Hamisa Mobetto aweze kuelekea pale Marekani, naye tukaona kwamba Hamisa Mobetto aliweza kumwambia kwamba ashapack mifuko yake na yupo tayari kuelekea pale Marekani. Na tuliweza kuona kwamba jana waliweza ku have a good time akiwa nayo Recross.